Asanteni sana vijana ria. Vijana ra. Warembo ha. Mababes mwe. Baba Tibim. Nyeri tialala. Asanteni sana. Ninafurahia sana kupanda milima. Na leo hii bila niseme kitu baba nilipokuwa nikiingia kuna mrembo mwingine alisema ako na fimbo yako. Sijui amebeba fimbo yako gani akuje akupatie tu asirudi na hiyo fimbo au sivyo? Mudoni. Baba Tim. Baba Tialala. Mimi naitwa Mudoni wa Mudoniwa. Sema Mudoni wa Raila. Sasa ukitafuta Mudoni wa Raila ndio mimi. Na tuko na zawadi kama Team Ushindi Network. Team Ushindi iko hapa, our chairperson yuko hapa, Lee Karori na Sir Anthony Nginyo Karaoke. Na sisi tunasema baba lazima apewe kura. Mimi nimejitolea na ninaomba tu kitu moja baba. Kila mtu akikuja hapa anajililia. Mimi ile nitajililia baba. Ukiingia State House, ukiingia State House, utupatie nafasi. Hata nominated MB ni mbaya. Si tunatosha mboga. Asante sana. Asante sana. Afungua fimbo. Tunaambiwa ni mwanaume ndiye anaweza patia mwanaume fimbo. Mwanamke hawezi patia mwanaume fimbo huku. Ni mwanaume ndiye anaweza peana mwanamke fi. Aya, chap chap. Vijana oe. Vijana oe. Baba. Hii mudhegi ni yako. Sisi ni vijana wa KC na Ushindi Kenya. Tuliambiwa na wazee tukuje tukushikishe hii mudhegi. Hii itasaidia baba kupanda nini? Mlima. Akikoma tunafanya nini? Anajishikili. Asanti. Asante sana baba. Haya, asante sana. Aya. Sasa nimemaliza. Aya, asanteni sana vijana ria. Vijana ra. Wazee Tibim. Warembo hai. Mababes mwe. Baba Tialala. Nataka niwaambie tofauti ya baba na Ruto. Tofauti za promises za baba na promises za Ruto. When baba was in government in 2007 and with Kibaki, they promised thicker super highway. People said haiwezekani. Iliwezekana ama haikuwezekana? Baba na Kibaki wali promise mambo ya free primary education. Watu walisema iwezekani, lakini iliwezeka? Iliwezekana. Baba alipromise wazee mambo ya pesa. Mpaka saizi hivi leo wazee wanaenda kwa chief every month na wanapewa pesa. Iliwezekana haikuwezekana? Na baba amepromise vijana pesa. In 2022 kila familia watapata 6,000 Kenya shillings. Itawezekana ama itawezekana? Sikizeni sasa promises za Ruto. Ruto alipromise atapatia vijana watoto wetu laptop. Lakini akaleta wheelbarrow. Iliwezekana haikuwezekana? Ruto alipromise that atajenga Aror na Kimwarer dam. Alijenga kujenga? Ruto alitupromise 1 million jobs. Alitupa atukupewa. Saizi anatupromise 4 million jobs. Huyo ni wazimu si wazimu? Kama 1 million jobs hakuweza kudeliver, 4 million jobs atadeliver? Ruto alitupromise stadium. Alisema ya kwamba hapa penye tulitoka hapa kwa stadium
hapa alisema ya kwamba hiyo stadium itakuwa kama Manchester ya Manchester United Old Trafford. Akasema stadium ya Murang'a itakuwa kama Emirates ya Arsenal. Akasema stadium ya Kakamega itakuwa kama Stamford Bridge ya Chelsea. Jamani, nani ni wazimu kati ya baba na Ruto? Now, as we proceed, a woman who falls for a man with a television and leaves a man with a vision will soon see the man with a vision in her husband's television. Vijana ria! Vijana ra! Mabebs, hi! Warembo mwe! Kuna kitu na leta tu hapo. Sasa, Ruto is a man with a television and the television is a wheelbarrow. Baba is a man with a vision. A vision to change our education system. A vision to probably give us free secondary education. A vision to give us proper health care. A vision to give us dreams and hopes. While Ruto with his television, with his wheelbarrow, he has a wheelbarrow that the current value of a wheelbarrow is higher than the current value of a pen. A pen is only 10 shillings, but a wheelbarrow is around 3,000 shillings. But the future value of a wheelbarrow, when it depreciates on a straight line basis, is zero. When it depreciates on a reducing balance basis, goes to 1 shilling. But the future value of a pen will generate doctors. Future value of a pen will generate teachers, will generate businessmen and women. In whose hands are you safe? Are you safe in the hands? Are you safe in the hands of a political dealer in Ruto? Or are you safe in the hands of a political real leader in Baba? Are you safe in the hands of a missionary leader in Ruto? Or are you safe in the hands of a visionary leader in Baba? Ruto has a mission. A mission is a function of the sight. A vision is a function of the heart. A mission sees now. Sight sees now. Vision sees tomorrow. Niko kwa G-spot of the word. Kidogo tu. Vijana ria. Vijana ra. Mabebsa. Warembo mwe. Therefore, Ruto is a man who has stolen our hope. He's a man who has stolen our dreams. He's a man who has stolen our future and multiplied it by zero. He's a man who has stolen our healthcare. He's a man who has stolen our education. Therefore, this man cannot be trusted, will never be trusted, and must never be trusted. This is a man, having stolen all these things, what do we do? You cannot even trust him with your dog. Because this is a man, if you leave him with your dog at home, he will sell the food meant for the dog, and the dog will die of starvation, hunger. Vijana ria! Vijana ra! Mabebs, hi! Warembo mwe! Therefore, we are safe in the hands of Baba, na tuseme ni Baba, kwa sababu kama kuna tabu, anajawabu la ajabu kwa adabu. Asanteni. Ukijana akona mistari, hana mistari. Akona mistari, hana mistari. Akona mistari. Ya kabisa. No wanda alipata, nasikianga ni mudhoniwa. Iyo mistari ilikuja imeteremka kwa mlima. Ama namna gani? Well done, Babu. Now, before I go to Mheshimiwa Mugambi, who is going to speak on behalf of Nyeri, briefly, and then I come up this way. Nimeletewa shida sana na watu ya Madhira. Sana. Watu ya Madhira wameniambia wamepigana vita mingi sana huko Madhira. Ni kweli ama ni uongo? Sasa, nimepatiwa jina ya mtu mmoja mrembo fulani.